amekufa. He's dead, she's dead. Nitakuja nyumbani mzee, na shida. Polisi wanakupenda sana. Hapana, mimi tayari ninaye mpenzi wangu. Hey! Wewe una macho mawili. Sisi tuna macho matatu. Na ni kusema kweli huyu mtoto sikudhani huyu. Agisi le kiki. Alafu wewe. Sasa mama, mama wewe tulia kwa mama. Samani, ndugu yangu nimekutoa pale. Niambie, una shida ya muhimu sana yani. Shida gani tena? Yaani bado unatembea na huyu mbea ndugu wangu. Yaani huyu mbea lazima nimfikishe skola. Sasa nifanye nampenda, hasa nguje. Siku zote ndugu yangu mimi nakushauri yani. Mpende yule aliyebeba hisia zako. Bwana mama. Hapa kwako kuna kikabati fulani hivi. Yanaishaje? Sio kile hisi kipo unavyodhani. Nimekuambia namfuata. Mimi naumia mke wangu, mimi naumia. Mungu mwenye naumia lakini sio mimi. Naomba unisamehe. Kwenda. Kwenu nimesema. Siwezi kukaa na mwanamke asiye zaa. Kwenda, kwenda. Shika mtoto. Nenda bwana, toka. Mama. Mtoto utakayempata atakuwa ni mali ya mizimu. Wewe. Acha kumhukumu usikuzani kama alisikia kwenye kifo cha babangu.